Assalamu alaikum, hello everyone, welcome back na karibuni tena Shuna's Kitchen. Baada ya muda mfupi nilokuwepo nje ya YouTube, hatimaye leo nimerudi na recipe mpya na nzuri ambayo ni mikate ya Ajemi. Lakini vile vile utakapomaliza kuangalia video hii utaweza pia kuona unaweza kula na kitu gani mikate hii. Nitaweka link kwenye description box ambayo itakupeleka moja kwa moja kwenye channel ya mwenzangu SUHAYFA'S Food, ambaye yeye katupikia kuku wa sekela ambayo unaweza kumpika bila ya oven. Usiwache kuangalia kwenye description box ama kwenye comment section, nitaweka link ya channel yake ambayo utaweza kuona recipe hiyo. Kama wewe ni mpya kwenye channel yangu, basi usisahau kusubscribe na kugusa kengele ambayo itatokezea mbele ya neno subscribe, ili uwe wa kwanza kupata habari kila ninapoweka video mpya. Na mahitaji yetu ya leo tupo nayo, ambayo ni unga wa ngano vikombe 4. Nimetumia all purpose flour, unaweza kutumia self raising flour. Hapa niko na maziwa ya uvuguvugu kikombe 1.5. Vile vile tutahitaji samli vijiko 2 vikubwa, iyayushe kama hivi mnavyoona. Chumvi kiasi inayotosha. Hapa niko na mtindi theluthi 1 ya kikombe. Pia niko na maziwa ya unga robo kikombe, lakini si lazima kama huna. Niko na sukari kijiko 1 kikubwa, pia si lazima. Na hii hapa ni baking soda, nitatumia nusu kijiko kidogo na kijiko kikubwa ama kipakti 1 cha hamira. Step yangu ya kwanza, nitachanganya maziwa ya uvuguvugu, sukari, samli pamoja na hamira. Kumbuka maziwa ni ya uvuguvugu na si ya moto. Vile vile nilisema sukari si lazima. Changanya vizuri na uweke pembeni kwa muda wa dakika 3. Hakikisha hamira yako ni nzuri na inafanya kazi vizuri, kwa sababu hatutasubiri ama hatutaona hamira yetu ikifura. Tutasubiri kwa muda wa dakika 3 mpaka hamira iyayuke. Step yetu ya pili, tutachanganya unga wa ngano, maziwa ya unga, chumvi, baking soda na mtindi. Kumbuka nilisema maziwa ya unga si lazima, lakini yanafanya mikate yako izidi kuwa laini. Ukisha kuchanganya vitu vyote hivyo ambavyo nimetaja kwenye kundi la pili, tutachanganya mchanganyiko wetu wa maziwa pamoja na mchanganyiko wa unga wa ngano. Nitatumia mashine kukandia unga wangu, lakini wewe kama si mvivu kukanda unga, unaweza kutumia mikono pia ni sawa. Nitaweka mchanganyiko wa maziwa kwenye bakuli la kukandia unga. Vile vile nitaweka mchanganyiko wa unga na nitakanda kwa kutumia mashine, lakini kama nilivyosema unaweza kutumia mkono. Maziwa na unga vipo sawa. Utakapofuata vipimo kama vilivyo, basi hutoongeza ama kupunguza kitu chochote. Unaweza kutumia dakika 15 mpaka 20 kukanda unga wako. Na unga wako utakapomaliza utaonekana kama hivi. Unga ni mlaini sana, mlaini, umekandika vizuri, lakini haunati kama hivi mnavyoona. Nitaweka unga ama nitaurudisha kwenye bakuli ili umuke mara 2 yake, ama kwa dakika 30 mpaka 40. Kama hivi mnavyoona unga umesha umuka. Inategemea na hamira yako, lakini vile vile inategemea na hali ya hewa sehemu uliopo ama jikoni kwako. Inaweza kuchukua muda zaidi ambao nilotumia mimi, ama inaweza kuchukua muda mdogo. Na nitagawa donge langu madonge 6 madogo madogo sawa sawa. Hii inategemea na size ya pani yako. Kama pani yako itakuwa kubwa zaidi ya kwangu mimi, unaweza kugawa madonge 4 ama 5.
Kama pani yako itakuwa ndogo zaidi, unaweza kugawa madonge mpaka 7, lakini sishauri madonge yawe madogo zaidi ambayo nimetumia mimi. Yagawe madonge 6 na yapange sehemu, yawache tena yaumuke kwa muda wa dakika 10 mpaka 15. Hii itasaidia wakati wa kusukuma madonge yetu yalete urahisi. Na baada ya hapo anza kusukuma kama unavyosukuma chapati, si lazima iwe na shepu. Na baada ya hapo weka mafuta kiasi ya kijiko kimoja kidogo. Eneza kwenye donge lako vizuri na ukunje ama ufanye kama hivi unavyoona kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na panga sehemu, malizia na yote yaliyobaki. Ukimaliza kukunja madonge yako yote, anza na lile ambalo ulianza kulikunja mwanzo, hili hapa, na ulivute ama ulinyue kiasi ama kidogo kama hivi mnavyoona, na likunje kama hivi mnavyoona. Weka pembeni na maliza yote yaliyobaki. Usitumie nguvu ama usididimize sana wakati unavuta ama kuweka hili kutoa hili round, kwa sababu hatutaki ile hewa ambayo imo ndani ipotee. Baada ya hapo tutafunika tena madonge yetu kwa muda wa dakika nyingine 10 mpaka 15, au madonge yetu yafure tena kidogo. Baada ya hapo tutaendelea na steps nyingine ambazo ni kusukuma madonge yetu kama chapati. Na sasa hivi nitasukuma madonge kama chapati, isipokuwa madonge ambayo nafanyia chapati na kuwa na sukuma membamba zaidi ambayo nitayafanya leo ya mikate ya Ajemi. Vile vile inategemea na pani yako. Nimefanya saizi hii kutokana na pani zangu hazikuwa kubwa, kwa hiyo nikisukuma zaidi ya hapa haitaenea ama itakuwa ni mikubwa kuliko pani zangu. Nitaweka pembeni sehemu ambayo nimemwagia unga wa ngano ili mikate yangu isigandie, na nitafunika tena mara ya mwisho kwa muda wa dakika 10 mpaka 15, inategemea na hali ya hewa ya sehemu uliopo. Na hapa niko na pani 2 ambazo nitatumia mojawapo. Hii mnayoiona ni pani ambayo natumia kuchomea mikate ya ufuta. Unaweza kutumia pani yoyote ambayo itagandisha mkate, na sio pani ambayo haigandishi kama hii ambayo mnaiona. Unapotumia pani kama hii, basi mikate yako itabidi ufanye vingine, nitawaelekeza. Lakini unapotumia pani hii ambayo inagandisha, basi utaweza kuchoma mikate vizuri. Na sasa hivi nitawaonesha step ya kwanza ambayo tunatakiwa kufanya wakati wa kuchoma mikate yako. Chukua mkate wako, geuza sehemu ya pili ama geuza upande wa pili, roesha mkono wako na maji na upakaze mote. Hakikisha unaugeuza na ndio unaupaka maji wote, na baada ya hapo itakuwa tayari kwa kupika. Lakini vile vile kama hutaki kuroesha mkono wako ukaweka, kama unahisi ni kazi, unaweza kuroesha sahani kama hivi na ukachukua mkate ukaweka juu ya sahani. Hakikisha sahani yako ina maji ya kutosha, lakini sio mengi. Na baada ya hapo chukua mkate ambao umeurowesha na uweke kwenye chuma ambacho umeshakipasha moto. Hakikisha unaweka kwa shepu nzuri, kwa sababu utakapoweka tu kwenye pani ya moto kuweka sawa inakuwa shida. Kwa hiyo hakikisha unapoweka unakaa kwenye shepu nzuri. Moto ni wa kiasi ambao nimetumia, na nitafunika kwa muda wa sekunde kadhaa, na nitakuwa na uangalia mpaka mkate wangu utakapoanza kukauka na kuanza kufura juu kama hivyo mnavyoona. Baada ya hapo nitageuza ama nitaflip pani yangu, na hii ndiyo sababu ya kutumia pani ambayo inagandisha, kwa sababu
Pani ambayo haigandishi hutoweza kugeuza mkate kama hivi, na badala yake ikifika stage hii utatakiwa kutia kwenye grill ama oven moto wa juu pekee. Lakini kama utatumia pani ambayo inagandisha kama hivi, basi unaweza kugeuza na ukaendelea kupika, lakini hakikisha mkate wako uliupaka maji kwanza. Ukisha kuiva mkate wako, upakaze siagi ama mafuta ili upate kulainika na unakuwa unanukia vizuri zaidi. Na baada hapo nitaeka pembeni upate kupoa, nitatumia pani nyingine. Mkate huku unaendelea kupoa, huku natumia pani nyingine. Unapotoa mkate bado wa moto, unaweza kuleta shida ama kutoka vibaya. Na nitaendelea kufanya mkate wa pili. Mkate wangu umetoka mlaini kama mnavyoona, na unanukia vizuri sana sana sana. Malizia na mikate yote iliyobaki, na nitaonesha triki moja ambayo utaweza kuitumia endapo utakuwa na wasiwasi labda mkate wako utaanguka ama utafura zaidi uguse kwenye moto. Tumia kisu kama hichi ama kijiko kuzuia. Kama utaanguka basi hautofikia kwenye moto na unaweza kuweka kwenye grill moja kwa moja. Lakini kama mnavyoona mkate wangu umefanya kufura na umegusa kwenye sahani ya moto, kwa hiyo nitaendelea kutumia hichi kisu kufanya mkate wangu usiguse kwenye moto. Na nitaendelea kutumia kisu mpaka mkate utakapomaliza. Najaribu kuzungusha chuma ama pani yako kila upande ili mikate yako ama mkate wako uive pande zote. Na mkate wako ukiwiva basi endelea kupaka mafuta ama siagi, weka pembeni, tumia chuma cha kwanza. Mkate kama umeshapoa utoe na uendelee kufanya mkate mwingine. Kama mnavyoona huu ni mkate wa 3. Maliza na mikate yote na hakikisha mkate wako umepoa vizuri kabla ya kutoa. Hii itasaidia mkate wako kutoka kwa urahisi zaidi na unatoka vizuri bila ya kukatika. Na kama mnavyoona mkate unatoka vizuri, haujafanya shida sana na ni mlaini sana. Na unaweza kula na kitu chochote, unaweza kula na mboga, mchuzi ama chai. Asanteni sana kwa kuangalia. I hope umependa video yangu. Kama umependa basi usiwache kulike, kucomment na kusubscribe kwenye channel yangu. Vile vile usiwache kuangalia kwenye description box. Nitakuwekea link ya kuangalia jinsi ya kupika kuku ambaye unaweza kumla na huu mkate kutoka kwa mwenzangu SUHAYFA'S Food. Asanteni sana.